Ndugu zangu, nimerudi tena Masunga panaongea. Kuna hoja ambayo inasambaa ya kwa nini Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan serikali yake haijaweka kwenye orodha ya mabandari ambazo zitabinafsishwa kwenye kampuni ya DP World, hajataja bandari za Zanzibar. Ndugu zangu, wa Zanzibari sio kama Watanganyika. Watanganyika 90% ya asilimia 90 ni wanafiki. Ni wanafiki na wajinga. Na nikisema mnafiki si tusi, mjinga si tusi. Watanganyika ni wanafiki. Alafu Watanganyika ni watu wa kujipendekeza na kushangilia vitu vya kijinga. Watanganyika pia, Watanganyika ni wasaliti wao kwa wao. Watanganyika hawana misimamo hata kidogo, na Watanganyika ni wapinga maendeleo pia. Watanganyika wana ubinafsi. Watanganyika ni waoga. Watanganyika hawana umoja. Watanganyika ni wepesi sana kununulika na kurubuniwa. Watanganyika wana tamaa, na Watanganyika hawajui kupigania na kusimamia na kutetea mali zao. Watanganyika ni watu ambao hawana misimamo kabisa kabisa, na Watanganyika ni watu ambao ni wagumu kuleta maamuzi, kuchukua maamuzi. Wao ndio Watanganyika. Ndio maana ni rahisi sana, tena sana, kuona uovu mwingi sana unafanywa upande wa Tanganyika. Mbuga nyingi upande wa Tanganyika zinabinafsishwa, watu wanapewa vitalu, wanyama pori wanatolewa Tanganyika, wanapelekwa Dubai, wanapelekwa sehemu mbalimbali. Mali ya nchi, mali za nchi zinamilikiwa na wageni kutoka upande wa Tanganyika. Wanamiliki wazungu wanakuja wanamilikishwa, Waarabu wanamilikishwa, Wachina wanamilikishwa Tanganyika. Ndio maana mikataba mingi sana ambayo inaingiliwa na serikali ya Tanzania inafanywa ni kwa ajili ya Tanganyika. Ukifuatilia mikataba yote utaona ambazo mikataba ambayo inaumiza nchi ni mikataba ya upande wa Tanganyika. Mzanzibari kwanza ni mtu mwenye upendo na Zanzibar yake. Mzanzibari anaipenda Zanzibar kwa dhati. Wazanzibari si wanafiki. Wazanzibari si wajinga. Wazanzibari sio wahuni. Wazanzibari si wasaliti. Wazanzibari ni watu ambao wana misimamo thabiti. Wakikubali jambo wanalikubali wote, wakikataa swala wanalikataa wote. Wazanzibari ndivyo walivyo. Na Mzanzibari ana hofu kuitwa msaliti ndani ya Zanzibar. Mzanzibari huwa anafanya vitu kwa kufikiria vizazi vijavyo. Mzanzibari hivyo basi, Mzanzibari kusimamia vitu vya kijinga, eti anasaini tu mikataba ya ovyo, binafsisha vitu ambavyo vinawaumiza. Mzanzibari anaweza kufanya kitu kama hicho? Bandari ni sehemu ya muungano. Bandari ya Zanzibar haijaguswa kwa sababu wanajua kwamba Mzanzibari hataki vitu vya kijinga, hataki ujinga. Mzanzibari tutakaa tunapiga kelele, rais anauza Watanganyika, anabinafisha mali ya Tanganyika, mbona si Zanzibar? Ndugu zangu, anayewaumiza Watanganyika si Mzanzibari. Tusidanganyane, tusipotoshane. Nimewasikia wengi mnaongea, tunajadili na wengi sana hata kwenye maspesi huko, matwitter huko. Anayemuumiza Mtanganyika au niseme Mtanzania kwa ujumla ni Mtanganyika mwenyewe. Tukisema tuende Kitanganyika na Kizanzibari, tuweke Utanzania pembeni.
anayeumiza Tanganyika ni Mtanganyika, si Mama Samia Suluhu Hassan. Yeye ni rais wa nchi, lakini tambueni rais yule ni binadamu. Kuna watu ambao anawasikiliza, ana marafiki, ana watu ambao anamshauri, na kuna watu ambao anawaheshimu. Wakitamka neno, hata yeye anafuata hilo hilo ambalo wanamwambia. Hakuna mtu mwenye nguvu ndani ya taifa sasa hivi, Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Hakuna mtu mwenye sauti ambaye akizungumza swala lake linaheshimiwa na kusikilizwa zaidi ya Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Chumvi tuite chumvi, sukari tutamke kwamba ni sukari. Maji tuyaite maji. Sijui kaita maji mma, hapana. Udonda wa kansa tuseme ni kidonda cha kansa. Tusianze kusema wao unajua ana kaupele, ka kidole, sijui kamefanyaje, ni kansa hiyo hiyo, saratani. Usiku tuite usiku, mchana tuite mchana. Ndio maana nasema kwamba anayeumiza taifa sasa hivi, na sijui Mungu ana mpango gani na mtu huyu, ni Jakaya Mrisho Kikwete. Ina historia ya Kikwete. Na mara nyingi wanasita sana kumzungumzia Kikwete kwa sababu namheshimu. Mimi ni mtu ambaye wakati Kikwete akiwa rais wa nchi ilikuwa aizidi wiki sizungumzi naye kwenye simu akiwa ni rais wa nchi. Mheshimiwa Kikwete ni mtu ambaye namba za simu za home za landline za nyumbani kwetu anazifahamu kichwani. Alikuwa anapiga simu hata kama ni saa 7 za usiku, nikiwa bado kijana mdogo sana, nazungumza naye kila wakati. Tulikuwa tunazungumza mambo gani? Tunayajua sisi wenyewe huko. Ilikuwa ipiti wiki mimi sizungumze na Kikwete akiwa rais wa nchi. Kumbukumbu zipo, voicemail zipo. Lakini kwenye swala la taifa, kwenye swala la nchi, mimi Mheshimiwa Kikwete anisamee. Nazungumza tu directly kwamba mzee wetu ndiye anayechangia kuliangamiza taifa la Tanzania kwa sasa. Na ndio maana wakati wa utawala Magufuli, timu Kikwete ndiyo ilikuwa inalalamika kwa sababu walikuwa na ziba mianya mingi sana ya upigaji, mianya mingi sana ya dili alikuwa na ziba Mheshimiwa Magufuli. Waliokuwa wanaumia ndio hawa hawa ambao wanaanza kupiga dili sasa hivi, wanashangilia. Hawa hawa ambao wanashawishi wa bunge, hawa hawa ambao wanataka wananchi waamini kwamba ni watakatifu, hawa ambao wanatembea vifua mbele wanajidai wananufaika, ndio hawa ambao walikuwa wanaumia wakati wa Rais Magufuli. Alikuwa akitetea na kupigania mali na maslahi ya taifa, wao wanataka kuangamiza taifa. Ule upigaji walikuwa nao wanataka waulete sasa hivi. Kuna marehemu sitaki kumzungumzia mabaya yake kwa sababu ameshafariki. Kama angekuwa hai na yeye ningemtaja hapa. Ningemtaja kabisa na madudu yake alikuwa anayafanya. Ila anayeliangamiza taifa sasa hivi si Mama Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, rais ni Samia. Naweza nikasema kwamba rais tuliye naye sasa hivi ni puppet wa Kikwete. Wanaelewa maana ya puppet, wananielewa. Anaendeshwa kwa kila kitu na Jakaya Mrisho Kikwete. Wajitokeza wanajiita chawa wakane, wajitokeze wa wapi si wa wapi wakane. Mimi namheshimu Kikwete, ni mtu ambaye akiwa rais wa nchi nilikuwa nazungumza naye sana. Tena usiku wa manane tunazungumza mimi na Kikwete. Asubuhi alfajiri saa 11 nazungumza na Kikwete. Kwa hiyo ni mtu ambaye namheshimu na namtambua. Kwenye maslahi ya taifa lazima tuzungumze, tuweke undugu, urafiki, kujuana, sijui ilikuwaje, historia tuweke pembeni, tuzungumzie maslahi ya nchi. Mheshimiwa Samia alikuwa vizuri wakati wa Magufuli kwa sababu Magufuli alikuwa akubali ujinga, na yeye alikuwa anafuata yale ya Magufuli, ingawa
kuna watu walikuwa wanaumia, wanajaribu kumshawishi Mheshimiwa Samia, wanapitia kwake, na yeye akipeleka hoja kwa Magufuli anaicrash. Magufuli akipelekewa na anakuja analeta zarani kwa wananchi. Baada ya yeye kuondoka, Mheshimiwa Samia akaja kwa rais, wamemteka sasa. Wamemteka Samia, amekuwa mali yao. Ndio maana safari za Warabuni haziishi. Safari za Warabuni na hazitokwisha. Kuna watu nchi Mungu akiwachukua, mtaona Samia anadondoka. Anaondolewa kabisa madarakani. Kuna watu wakiondoka sasa hivi duniani, wako watano, waondoke duniani sasa hivi. Na uhakikisheni hata CCM itamuondoa Samia. Lakini kama bado hao watu watano wapo, 2025 Samia atapita. Kama bado wapo. Na kati ya watu watano aondoke mmoja tu. Aondoke Kikwete tu.